Karibuni Tajiri's Kitchen. Mapishi yetu ya leo ni kashata za nazi. Tamu mdomoni, raha moyoni. Mautam tam tam. Nimetumia nazi 3 na hakikisha nazi zako zisiwe koroma, ziwe zimekauka vizuri. Utavunja nazi yako alafu utaanza kuikuna, na wakati unakuna nazi usiikune kwa spidi ikatoka vibaya, ni uikune polepole ndio itatoka vizuri kabisa. Baada ya hapo utaangalia kama kuna zile kubwa kubwa utazitoa. Alafu utaweka maji vikombe 3, sukari vikombe 4, iliki nusu kijiko na rangi nusu kijiko. Utawacha mchanganyiko huu uchemke hadi uanze kushikana kama vile kunata. Baada ya hapo sasa utaweka nazi yako, na hii nazi ukija kuipima imetoka vikombe 6. Utakoroga vizuri alafu utaipatia muda ili iweze kupikika. Kisha unarudi kuja kuikoroga tena kama hivi. Kwa hivyo itakuwa kila baada ya muda hivi unakuja kuiangalia na kuikoroga mpaka uone imeanza kushikana. Wakati imeanza kushikana sasa, hapo ndo hautawachilia mkono kwa muda mrefu, itakuwa uko hapo na kuitizama. Pia utachukua sinia yako, utaipaka mafuta. Hii itasaidia kashata zako ili zisiweze kushika. Alafu huku kashata zetu kama mnavyoona sasa hapa zimekauka, maji yote imeisha, na kama mnavyoziona sasa zipo tayari kuepuliwa. Tunazimina katika sinia yetu na kuzitandaza kama hivi. Alafu utachukua mkono wako utaupaka maji, alafu utakuja kufanya hivi. Hapa ni moto, lakini mkono at least ukiwa na maji itakusaidia. Hiyo itakusaidia kupata shape nzuri kufanya hivyo. Alafu unaziweka alama kabla hazijapoa. Ndio wakati zimepoa itakuwa rahisi kuja kukata. Na kashata zetu zipo tayari kuandaliwa.